Assalamu alaikum guys, karibuni sana. Idimbara kabado sikuku inaendelea. Na leo nataka tuongelee kuhusu kitu inaitwa maziwa, yogurt, cream. Vitu zote zenye zinatokana na maziwa tukiongelea hii yogurt, sijui nitaitaje. Mimi sijui kama wakati ulizaliwa ulipatanga mama, nyanya yako alikuwa anatengeneza vitu kama hii. Anaeka maziwa. Every day anaeka maziwa kwa ile kiku, ile karaba kiku. Then kuna ile siku moja, mimi hiyo kazi mimi ndio nilikuwa nafanyanga hiyo kazi. Kuna ile siku moja ulikuwa maybe masaa kama tano, ilikuwa una take time kuduka kushake ile maziwa, unaishake mpaka inakuwa laini. So after hiyo mala, after maziwa, mala kama hii, after mala kama hiyo, unaona mala ikitoka mala inakuwa juu peke yake, na hii mafuta ilikuwa inakuja juu inachotwa, alafu hii mala inabaki mala kama hii, sawa, alafu ilikuwa inatoa kitu kama hii. So guys, ndio na watu wa kitambo hawakuwa wanaumwa, hakuna mtu alikuwa anaumwa na mwili mahali popote, kwa sababu maziwa ina vitamins, ina minerals, ina faida nyingi sana. Na ndio ulikuwa unaona tukiambiwa usipopatia mtoto maziwa atakuwa mgonjwa kwa kiako. Juu maziwa ilikuwa ni muhimu sana. So, huku ni Warabuni, na kuna wale Waarabu wazee wanajua maana ya hii. Wanyanya ndio wanakulanga. Juu saima.com waweza kukula kitu kama hii. Wanataka tu zile vitu sweet sweet. Na ukiangalia ile biashara saa hii kubwa kwa dunia ni biashara ya maziwa. Maziwa tu inatolea ngwa na inatengenezanga vitu nyingi sana. Maziwa inatengeneza yogurt, maziwa inatengeneza cheese aina nyingi, maziwa inatengeneza jubul, maziwa inatengeneza vitu nyingi. Msijali ni bro yangu anapika mayai zake hapo juu ndio tunakunywa breakfast. So maziwa ukiangalia zile vitu leo hii maziwa inatengeneza, mozzarella cheese inatokana na maziwa. Maziwa inatengeneza vitu karibu aina ngapi, na yote ni biashara. So kama uko na maziwa yako yenye unakunywa maziwa yako, unakamua ng'ombe yako unakunywa maziwa yako, shukuru Mungu sana. Cuz hii maziwa wakati umeenda kuinunua huko kwa nini? Asante eka chai. Wakati umeenda kununua maziwa yako kwa inaitangwaje? Kwa duka, hizi maziwa tunanunuanga kwa duka, kuna vitu nyingi, inakuanga imetolewa vitu nyingi sana. Imetolewa mafuta, imetolewa kila kitu yenye imetolewa. So hiyo nini wewe hiyo maziwa haujuangi ni maziwa ama ni nani, hata uwezi kuelewa ni nini. But imetolewa kila kitu, haina nguvu tena. Kila sasa ikishatolewa hizi vitu zinaenda zinauzwa kando. Unaenda unauziwa cheese peke yake, na ilitolewa kwa maziwa yenye umenunua. Unaenda unatolewa cream, unauziwa cream peke yake, unauziwa kila kitu peke yake, kwa sababu hiyo ni biashara. So ile maziwa yenye unakunywa unapata umekunywa madhambucho. Maziwa yenye ina chochote yani, haina vitamins, haina chochote, na hakuna kitu yenye itakupatia kwa mwili. Unaona? Yaani umekunywa tu ni kala tu, inabaki ni kala juu maziwa inafanywa biashara. Kombe moja kama hii ya maziwa inatolewa vitu nyingi na inatengeneza vitu nyingi. Na niliwaambia maziwa ni nzuri, na ka yogurt ni kazuri kwa kina mama. Sasa hii ni nzuri sana. Hii. Sasa vitamins zote ziko hapa. Juu hii ndio inatolea hizo vitu zote. Hii maziwa imetoka kwa hii. Alafu sasa hii ndio wanaichukua wanaanza kutengeneza hizi vitu zote, unaonanga krimu za kila aina. Kwa hivyo ukibatika ukule kama hii unakuwa umekula kila kitu. Sawa, na hii unaweza ukajitengenezea na ng'ombe yako hapo nyumbani maziwa pure. Hii inatoka kwa maziwa pure. Hauwezi ukapata hii kwa ile maziwa ya kununua kwa duka, kwa sababu already ishatolewa hii kitu. Hizi zishatolewa. So unaweza pata hizi vitu kwa maziwa yenye unatoa kwa ng'ombe direct, ndio unaweza ukapata vitu nzuri kama hizi.
Sasa kukula ndio inakuanga ngori. Kukula ikwange ni rahisi. Ndio nanga zinapeleka ngoko zinatengenezwa ndio tuna ndio yani inakuwa ni rahisi sisi kuzikula. So ukitaka kuzikula unazieka mimi unaweza ukazieka kwa sponge kama hii bado utakuwa umeikula. Na ukieza kuna kitu kingine tunekianga huku watu uneka acheni nitaonyesha tu size guys ni tamu hata nishaanza kukula ni tamu sauce unaona hii uneka olive oil kuna kitu kingine inaitwa zata haiko hapa iko huko juu uneka olive oil hivi kiko olive oil hivi na hiyo kitu inaitwa zata inakupatia anga ile ladha nzuri ya kuweza kuikula ikiwa hivyo unaona nimeiweka olive oil nitawapigia picha muone so kiweka olive oil maybe uko na chapati uko na mkate yako kama hii inakuanga nyepesi kuikula kwa sababu utaikula vizuri na kama unaweza kukula hii asubuhi ukiwa empty stomach itakusaidia itakupatia benefit nzuri sana so una bismillah unaikula hivyo na olive oil na hiyo kitu inaitwa zata nitakuja kuwapigia siku moja nitakuja kuonyesha kabla hiyo yogurt iishe ni nyingi itaiziisha then inakuwezesha kukula ama kama wenye tukuku arabuni tunakulanga na kubos ama chapati hata ukikulaje itaingia kwa mwili na itafanya kazi ile nini yake sio unaona unaishika hivi unakula. Na hivyo ndio utapata ile faida yake na utatengeneza afya yako na utakuwa utapata madini yote ya maziwa pure. So, maziwa ni nzuri na Mungu ametia baraka kwa maziwa. Ndio unaona Mungu alitupatia ng'ombe. Akatupatia ng'ombe. Ndio tuweze tupate hiyo faida ya maziwa. Alafu ukipata zile ng'ombe za nyumbani za ushago zinakula miti, zinakula majani, maziwa yake inakuwa na nguvu zaidi. Na hata maziwa ya mbuzi na kwanga nzuri na ngamia. Tutakuja kuongelea siku moja maziwa ya ngamia. Ujiulizeni kwa nini ngamia maziwa ya ngamia igandangi ayaribikangi. Sawa. Na niwaelezeni kwa nini ngamia akunywangi maji na faida ya ngamia na makojo ya ngamia hizo zote nitakuja nitatengeneza video lakini za shida hatuna maziwa ya ngamia na hatuna makojo ya ngamia but nitakuja kueleza jo kama kuna mahali unaona hizi ngamia zinazururanga za kubeba watoto unaweza kaambia watu wakupatie makojo ya ngamia na maziwa ya ngamia alafu nitakuja kuambia ni dawa ya nini dawa nzuri sana nitakuja kuambia so tumelan tuendelee kuwa pamoja karibu niwaambie Ramadhani karimu Idi Mbarak guys na usisahau kukula be healthy sawa hata kama uko girl kula tu Mungu akikupatia kula ukiweza kwenda kununua enda ununue jua utapatiwa hizi vitu na Mwarabu hata kununulia maziwa kama hii kipata ka pesa yako ende ununue ukunywe hata kama ni siku tatu utakuwa umepata vitamini yenye inapatikana kwa maziwa sawa na tuendelee kwa pamoja na usisahau kusubscribe na kama uko na comment wacha na kuna watu wananiuliza namba zangu za simu obviously siwezi nikawekea namba za simu hapo kwa sababu ile namba natumia ni ya job but ukitaka namba yangu unaweza ukanitafuta kama uko tuko friend kama umenifollow TikTok unaweza ukakuja inbox na kama hujanifollow TikTok unaweza ukatafuta Zamzam Rehema na ukaingia kwa nini kwa nitangoje messenger ukaniachia message yako hapo ukaniambia shida yako kama unataka namba yangu tunaweza pia kuongea dhuru jua tu wengi wananitisha namba na guys hata naweza nikakupatia namba yangu na nikosea hata time ya kuongea na wewe. Si mnajua mimi ni kadama. Na sometimes
Sisi nitakujibu saa hiyo hiyo, nitakujibu wakati nimepata time usiku. So kama unaweza enda kwa Messenger ni poa, na kama tumefollowia na TikTok, hata kwa TikTok tu niambie, nikupatie namba yangu, nitakufollow ndio upate namba yangu, uniambie kitu, maybe kuna kitu naweza nikakusaidia. Na msisahau, nawaambia ngamisi daktari, kwa hivyo pia kupata ushauri wa daktari ni bora zaidi. Hapa tu tunakula tu na kuambia zile vitu vidogo ninajua faida zake. So kupata ushauri wa daktari ni vizuri. Muwe na siku njema.